E Mungu Baba bariki chakula before nianze kukula. Amen. Watu wakakamega. Kawaida mluya kwanza akiona mapochopocho kama ya lazima kwanza atoe nguo. Hiyo ni ishara kamili ya kuonyesha wewe ni mluya. Nianze na kani. Na mwe huu mzupa ananipikia masakani. Najua nataka kuanza siasa zake mingi. Alo. Hata mimi niko tu kwa nyumba baby. Aki hata mimi nimekumiza mbaya sana. Yaani hata mimi mwenyewe siwezi kata chakula kwa mtomo, nimekosa kula siku tatu. Lakini nakumiza mbaya sana, siwezi kutanganya. Mimi nakwambia ukweli, unaona hata saizi? Saizi hata mate peke yake siwezi meza kama sijakuona. Hata pia hujakula kitu. Aki ya Mungu mimi nakupenda, mimi natamani tu kukuona wakati wowote. Sawa, situpatane mazaa yake. Umezembo na kuja. Aya, ni zao. Uwe, racheza na mluya uwe. Mimi zaza. Ati mapenzi. Nikose kukura ati juu ya musichana. Aki ya Mungu ina yako na shida. Nge, mina kumiza diyo, nini. My friend, mina kula vizuri sana. Wewe wacha bwana. Natuma nipiga hii kitu vizuri vile inafaa. Watu wakakameka. Nani zupe nafanya tu hivi? Taniambia mtajua kupenda mluya ni karamu.